Guys ameahidi mashabiki wake leo usiku mziki mpya, akiashiria ni mziki wa Amapiano. Kasema hivi kwenye Instagram post yake kwamba Dar es Salaam looks like new music tonight. Yani inanukia kama piano. Alafu kamalizia na kuandika nani, yani who. Ni post ambayo ama ukiangalia ni comment ambayo inatia maswali hivi. Ni maswali kwamba huenda ni kolabo ama ni single hivi. Lakini huenda ni kolabo fulani kafanya na msanii fulani. Pia kuna msanii mwingine kamshirikisha kwenye piano mziki ambao ameahidi kuachilia usiku huu ama kupatia mashabiki wake. Lakini comment nyingi sana kwenye post yake zinazidi kutiririka. Lakini kuna comment moja ambayo imesema kwamba ama shabiki moja akasema kwamba anaomba Harmonize akome kupatiana mziki wa mapiano, sasa awape za mapenzi. Yani kwanza mzee piano, this day hatutaki bana ama hatutaki mziki wa piano. Leta migoma ya Afrobeat, ngoma za mapenzi, tuondoke. Yani ni kama hivi msanii kachoka hivi kupata mziki wa mapiano. Wanatamani mashabiki, ni kama mashabiki wanatamani mziki wa mapenzi hivi. Labda wewe kama shabiki wa Harmonize unachukuliaje? Labda unadhani ni wakati Harmonize kakoma kidogo kupatiana mziki wa mapiano, alafu karudi tena kule kwa mapiano, kule kwa Afrobeat na mapenzi, na mziki wa mapenzi. Wao wanachukuliaje kama shabiki? Lakini ni mziki ambao tunatarajia usiku wa leo, na nadhani mafans wengi wanatarajia sana. Mafans wanachukulia ama wanasubiri kwa hamu na gamu. Jamaa wakitarajia kolabo moja kali sana, piano moja kali sana. Lakini je, wewe kama shabiki unadhani ni wakati Harmonize kakoma kupiga mziki wa mapiano? Katupa sasa ya Afrobeat, katupa mapenzi, tuondoke na tujiachie. Ama vipi? Unachukulia jibana hini Shampuzi Media. Zidi kutupatia, zidi kutufollow, zidi kutupatia subscription na pia kucomment. Alafu tuone na kuwaje. Kama kawaz, Shabani Francis.